Okay guys, tutaangalia namna ya kuweza kusubtract, yani kuacha whole feature kwenye object yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia subtract command au ukatumia presspull command. Kwa utakachokifanya, labda tuchole hapa kwamba labda tuna umbo letu ili hapa, au tuseme tuna object yetu hii hapa, extrude basi utaclick extrude, enter, labda tuna umbo letu ili hapa, lakini tunataka sisi kulitoboa hapa katikati. Kwa utakachokifanya ili kuweza kulitoboa, utachora object nyingine kulingana na size ya hole ambayo unataka kuiacha kwenye hii object. Kwa labda tuseme ni radius labda ya 30 ndio unataka kuiacha hapa katikati. Utakachokifanya, utachora circle pembeni ambayo ina radius ya 30 ambapo inatokea kwenye top view. Kwa tunaweza tukabadilisha hapa kwamba hiyo circle ni chole ionekane ni kwenye front view. Utaklik hapo front view. Kwa utaklik circle, nataka iwe na radius ya 30, enter. Hii hapa. Kwa utakachokifanya, utai-extrude pia hii hapa circle, lakini kwa length ambayo itakuwa ni zaidi ya upana huu hapa. Kwa utakachokifanya, extrude, lakini object unayotaka ku extrude ni hapa, then utaklik enter. Kwa utairefusha tu kwamba hapa nataka iwe hadi hapa, kwamba huu urefu najua mimi ni kuna urefu mkubwa ukilinganisha na upana huu hapa. Kwa hii hapa nitaimove, nitaileta center ya hii hapa object. Je, ni vipi na uwezo wa kujua kwamba hapa ni katikati? Kwa utakachokifanya, utaclick line kwamba hapa hadi hapa katikati. Kwa hiyo najua kabisa katikati ya hii hapa line ndio itakuwa ni center ya hii hapa object yote. Kwa hiyo nitakuja nitaclick hii hapa object na imove kwamba nataka kumove hii hapa center yake hii hapa, lakini nataka hii center ni move nilete wapi? Nilete hapa katikati. Nataka nilete katikati ambapo ndo hapa inanionyesha kuna midpoint. Utaclick hapo. Baada ya hapo, kwa sababu halijatokeza huko, ukiangalia hivi kwenye realistic hapa ambapo unataka katoboe hakajatokeza upande wa pili, si ndio? Kwa unaweza ukaendelea kukamove zaidi katokeza upande wa pili. Kwa utaclick, afu baada ya hapo utamove ambapo nakuja kumove kuanzia hapa kuja labda hadi hapa, kwamba size kanaonekana ni haka huku kametokeza pande zote huku na huku. Kwa baada ya hapo unaweza ukasubtract. Namna ya kuipata hiyo subtract command, unaweza ukaandika subtract au ambao ndio hii hapa, au ukaja kwenye solid, alafu unakuja kwenye boolean operation ambao kuna hii hapa subtract, then unaiclick subtract. Kwamba sasa unapo subtract unatakiwa uende kwa sequence. Lile ombo ambalo unataka libaki, ile object ambayo unataka ibaki ndio utaanza kuiclick, kwamba nataka hii hapa ndio ibaki. Kwa nitaiclick mara ya kwanza, then utapress enter. Mara ya pili ni utaclick ile object ambayo unataka ndio itoboe au ibaki feature ya ile object ambayo unataka ibaki kwenye ile object ya kwanza ambayo ni hii hapa. Kwa utaclick hiyo hapo, then utabonyeza enter. Kwa ndo hapo unakuja kupata kwamba tunaona hapa kuna hole hii hapa imepatikana. Au unaweza ukatumia orbit command kuweza kuangalia jinsi hilo hole lilipopatikana, ambayo ni hiyo hapo hole. Sio lazima tu kwa seko, yani ni whatever unavyohitaji wewe. Kwa labda inawezekana tuweke kwenye 2D wireframe kwamba labda mimi labda nahitaji kwamba hapa kuwe na shape ya pembe tatu. Kwa ni vile vile nitachora mimi pembe tatu pembeni ambayo labda iko hivi, alafu then hapa labda nitaclick, labda nataka hapa
hii nimeclick ni kubwa sana, kwa labda tuweke pembe tatu, labda nataka iwe tu na urefu hapa. Chole nyingine hapa isiwe kubwa sana, labda nataka iwe hapa, then kwa nitakuja kuchora hapa, alafu na upande wa pili hapa nitaweka hivyo. Kwa kitu tutakachokifanya kwanza tu join hapa, join enter. Kwa uta click hiyo object yote enter kwamba imesha kuwa joined, then una extrude, uta click extrude, then uta click object enter. Kwa uta specify length, labda nataka hadi hapa. Kwa utakachokifanya ni vile vile. Kwa kama nataka kutoboa hapa katikati pabakie pawe na shape kama hii ya pembe tatu, kwa hiyo nitakuja ku click hii object kwanza, ni move nilete hapa. Kwa hiyo nakuja move, nataka hii hapa ije hapa kwenye center, labda hapo. Alafu baada ya hapo na uwezo wa kuisogeza tu hii hapa object ije kwa ndani zaidi, ili itokee pande zote mbili. Kwa nitaiclick, nitaimove, nitaisogeza kuja hadi hapa labda. Ukiview kwa upande wa realistic unakuta imekaa hivi. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba nikisubtract hapa kutokea huku, ndio nitapata mimi shape kama ili hapa la pembe tatu katikati ya hii hapa object. Kwa ni vile vile utakuja utaandika subtract command enter, utaklik umbo la kwanza ambalo ndo unataka libakie enter, alafu then una click umbo la pili ambalo ndo lile linataka litoboe enter. Kwa ndo hiyo unajikuta hapo umepata shape kama hii hapa ya pembe tatu, kwamba baada ya kuweza kusubtract. Ukitaka kutumia Prespull, uzuri wa Prespull ni kwamba yenyewe moja kwa moja una uwezo wa kutoboa kwenye hilo hapo umbo. Tuangalie tuone jinsi gani inakuwa. Kitu utakachokifanya kwenye Prespull, itabidi moja kwa moja wewe utakuja, kama hapa ndo tunajua ni katikati, utakachokifanya ni utachora tu seko yako, kwamba naichora hapa pa sehemu ambapo nataka kutoboa, labda nataka kutoboa ukubwa huu hapa, utakliki okay, then uta escape. Kuna misfunction, kwa hiyo unaweza ukatoboa moja kwa moja ukapata umbo lako, au una uwezo wa kuextrude hapa kwa kutumia Prespull, then uka subtract. Kwa tuanze labda kwa hii hapa Prespull. Kwa utakliki Prespull, utakuja kuchagua hilo umbo ambalo ni hapa, then una move kupeleka huko, una kliki okay. Unakuwa tayari umeshapata all feature direct bila kusubtract, bila kufanya nini. Kwa hiyo hiyo ndo Prespull command jinsi unavyoitumia. Kwa hiyo hata kama unataka kutoboa labda pembe nne, utakachokifanya ni utachora pembe nne yako, labda nataka hapa ndo nitoboe. Kwa utachora labda nataka kutoboa umbo la hivi hapa kwenye ile hapa object.